mara ujisingizie mganga, mara ujisingizie Freemason, mara bado kujiita shoga tu. Kwa hiyo kama kwenye muhuri jinsi ilivyo kwamba mtu muhuri unaonesha mmiliki halali wa ule muhuri, kama ni mwenyekiti kama nani. Kwa hiyo neno la mtu ambaye ana neno la Mungu ndio ambalo linamuonesha yeye kuwa miliki ya Mungu. Neno la Mungu ambalo ni la kweli, neno la Mungu ambalo ni la uzima, linaleta wokovu. Neno la Mungu ambalo litamsaidia mtu kufikia uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo huyo ndiye anakuwa miliki. Kwa hiyo huyo anakuwa ni miliki ya nani? Ya Mungu. Alafu na Mungu kwa sababu ya neno lake ndio muhuri. Kwa hiyo muhuri huwa unawekwa kwenye ubao au kwenye mawe. Sasa mtu tunajifunza mtu ni mti. Ile mti ya mzeituni tujifunza ni mtu. Kwa hiyo ule muhuri wa Mungu ni chapa ambayo inawekwa kwenye nini? Kwa mtu. Kwa hiyo